utakifanya. Yes. Na kanisa lazima tuliombe ifike mahali mtumishi asisimame madhabahuni kuhubiri siasa, kuhubiri watu, ahubiri injili watu wapo. Yes. Ndio Tanzania tunaitaka. Ndio. Isifike tunachekwa mpaka ukiwa na kanisa unaonekana ni kama hali kanisa huko kutafuta sadaka. Sikuwa nikamwambia Mungu mimi bado mtoto mdogo sana. Mbona mambo ni aibu haya? Mungu akaniambia, ambia watu wako waombe. Wafanye nini? Yeah. Shida si anayehubiri siasa. Shida ni watu waliokaa kule. Shida ni watu waliokaa. Shetani anataka awamalize. Mungu aweza kuturudishia watumishi wetu mwenye ubora na hekima. Simameni wote juu. Simama. Simama juu. Hiyo naivelo usifungue mguuni, maana hatujafanya kazi. Hatujafanya kazi. Sema baba nimesikia neno lako. Baba nimesikia neno lako. Naomba litende kazi kwangu. Naomba litende kazi kwangu. Na hii nguvu ya maji. Na hii nguvu ya maji. Nipate nguvu ya kuomba. Nipate nguvu ya kuomba. Na mkabidhi rais wangu. Na mkabidhi rais wangu. Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Baba mlinde. Baba mlinde. Mwepushe na wabaya. Mwepushe na wabaya. Imarisha maono. Imarisha maono. Shukuru na malaika, shukuru na malaika.